Wagwan Mdau. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Mdau. Wagwan. Mko fiti. Kweza. Sa zingine, maisha. Haya, acha leo ndio kwanga excuse za watu kukakaa wala senyo wako late 30s but wakubalingi. Unakonga hapo kama mguu hivi. Wala kuanga na mad hapo unajua jamaa ku 36 hivi. Alafu sasa wenye wa jamii kit wanakuanga na stories zingine za upuzi. Kama for example kwa news kuna kitu tu imeendelea tu hapo eti sijui Putin alisema South Korea wakiendelea kupatia Ukraine weapons atafanya kitu, unaanza kusikia ndio wanatupanga. Ni system hiyo. Angalia tusikubali na boya kwa mzee. Mtu nishai kuambia Dana aliniambia alikuwa na device kimbia. Eh? Sasa ndio demo nasema hizi kimbia. As in sikuwa naelewa hiyo kitu. Yani azilaezi kimbia. Usikii si ati yako handicap. Si ati ana miguu bata. Bata na liatezi kimbia. Kwa nini? Azinaezi make steps mingi mara moja. Moyo wangu ele. Sio ndo ulikuwa na yeye nakuuliza aje sasa. Ati hezi kimbia. Hey, nando medili na supernatural. Nime umia? Rudi nyuma nione Monty. Ati hezi kimbia. Nandia okay. Kuna ile chitanga mke kidogo tu. Tufikia hapa hivi. Ati hadi zile za kucheza. Ati Dante anaka mchuna ya hefe. Ati ya mfuate. Ai Dante ana mchuna anaenda solo. Wenda ukichuna mamako. Wenda ya umbu wena mchezo za koza kitoa. Like kisa mwona likuwe zikimbia. Sijui. Zawo ulijuaja ya zikimbia. Azizawo uliran some test. Yo likali. Ali run some tests. Alikuwa ajui. Nini sasa? Mjiga niko kidem kilikuwa kiezi kimbia. Azile skuli mshtua ama. Nalio kuna zile situation zenye mbio inaitajika. Na get. Kama kitu kama chai, ijikoni isha anza kuboe na uko sitting room. Iyo kama, kiezi kimbia. Kama ni utuko na akili una. Azinizi ni utu zenye. Saati, anatembea sa kuenda huko hivyo sa ikimakita. Umevumilia ndugu yangu. Wewe ndio umetoka mahali. Sasa ulijuaje hizi kimbia? Sasa nikwambia sasa situation kama hiyo. Azin kuna sasa ndio hiyo specific. Ama alikwambia? Alikuwa demia nani? Alikuwa demia yako. Alikuwa demia yako mwezi kimbia. Bwana. Sasa kuna madam fulani amekuwa kwa marriage for 4 years. Kwa hiyo marriage yake kila kitu iko tu poa. Chali yake anampea do, anamdinya fiti. Si alisema. Watu wapewe sifa zao. Trevor hata wivu. Hii kitu ya kudinya fiti na kuanga serious kwa kondoa. Ni serious. Olio, nidi unaniambia nyo vibaya. Nimeona watu ndoa zao zimeisha juu hajadinywa vizuri. Haina. Watu usema tu. Sidhani kama inazalisha juu kitu. But hizo ma story hizo. Mbona watu kisha kosana ndo mtu kumbuka ati makende ya mtu likuwa kidogo. Na ulikuwa muna enjoy tu. Azi umeko kulima kende 7 years. Unaita daddy. Za, mwaka ya nane ndo, nasije kuambia kitu. Sini zile zenye. Kuna vitu zingine puwa zina kava hiyo kitu ndogo. Sasa nikisha kuzikosa sasa nimekumbuka. Ulikuwa napiga mamorning huku. Kiateka antuma maime. Za kelele, sahi ati ya likuwa gana makende ndogo. Zawo madame. Ana mpaka chalia kikaka kidogo ana send flowers. Yeye ni stay at home mom. Ana send flowers, anamtumia some text. Yaani ni chali mwenye ana support ako on. So madam alikuwa anasema hii mapenzi ni mengi mpaka nimeanza kushuku kama ni real. Jini kisikia mabishte zangu wakibonga wanaliaiti kwa relationship labda chali yake ni violent, labda kuna do, wengine wadinyu fiti.
mapenzi is good. It's too good to be true. They will not believe. they will not believe. Sasa anasema anataka sasa kuanza kuchunguza kwa simu hivi aone kama kuna kitu. Sasa kuchunguza nini sasa? Aone kama kuna kitu. Kitu gani bwana? Mtu anakutupa unaanza watu wamezoea kuteseka. Watu wamezoea shida design unafeel lazima kukwetu na shida kwa ndoa yako. Ukipata mtu anakutupa unajam. Watu wanakuanga wanajitrainingi kuwa wa hard. Azin mtu anataka aonekane yeye ni mtafu. As in, ni sawa tu kama tawe ni loving. Si eti ni vibaya tiju eti we ni mpole. But maybe ni kitu amepitia. Labda kuna time flani hivi alikuwa na chiki vitu zinaenda vizuri hivi. Kufumba kufumbua bana. Wakumbe kijana wake amemfanya vibaya. Sasa labda akona trauma hiyo time. Hakuna wewe uko tu na trust issues. Siwezi pata mtu anakulike tu ani anakupenda tu. As in ukipitia kitu lazima kuwe traumatized. Kama ni kitu ili kuaffect vibaya itakutraumatize. Na si heal tu. Ujesikia wala wase kama anagopa heights juu aliangu kaka kio mtoto kama Trevor sasa. Lakini na yu. Ni kitu ulipitia. Kitu unapitia inezafanya ukwena some doubt. Ningumu kutrust after mesha. Lakini saa zingine is about you. It's not about them. Wetu ndiyo shida bwana. Jikubali tu bwana. Wetu ndiyo shida bwana. Wetu kutu na mambo. Nasivi baku na mambo. Ndeza pona. Kwanza juu tunaongelea relationship. Kama unajua uko kwa relationship na partner mwenye wewe ni older than them. Wewe ndio usikue mtu mwenye una suggest kuhusu ku settle manzee na kwa serious. Hakuna vile wewe ndio mzee hapa kwa hii relationship alafu wewe unataka tu settle. Wewe ushaenjoy life. Ushaenjoy life. Ushaenda huko ushalewa leo ushasikia poa mifupa zimeanza kulia tu. Ati sasa eti ndoa. Na unapenda wasichana wanakushinda miaka. Kitambo. Sipi ushe kwa na mwina kushina miaka nitaka msettle. What? Tunadinya natu wapu na msera mgini hapo. Agenda hii relationship ni. Kwa na kushina miaka ngapi? Kama saba hii. Sa! Ay, lakini. Unajua mtoto wa class 7. Mtoto wa miaka sa. Mtoto wa miaka 7 ni mtoto mkubwa. Bro. Things that a 7-year-old can do. Simama hapo. Huu jamaa na kufanya miaka 7 older. Bro, 7. Lakini motiwe haya ushaenda ni ngapi mwenye alikuwa older than you? 2. 2, wewe umeka kwa bracket. Mimi 4. Hey! Nakaskuma. Nakaskuma matako yako. Unakaskuma kwa matako yako. Baba, uma dawa majenda iko hapa ni hapa ni sex tu, hakuna kitu kingine hapa. Hey, sex na mzee. Lakini ungemcheki hata ungetaka sex. Tena dinyo mzee. Okay, nakupata. Alikuwa alisikia things that a 7-year old should be capable to do. Can solve simple math problems. Azii ni mtu mkubwa ukiona tu. Anajua hesabu. Have a solid sense of time. Ni mtu mkubwa. Okay. Consider issues and problems using only one factor at a time. Ni mtu mkubwa. Bro, hiyo gap ya 7 years ni mtu mkubwa. Lakini 7 ni mingi. Sasa si tumalize story. Hakuna ndio mnyanye. Sasa agenda hapa ilikuwa sex. Kwa sababu tu hivi eti ameacha kuniongelesha, hapo upuuze. Nikamwambia, "Hey, rada form." Ati I wanted something serious. Wewe mama mzee una heshima, yani ujielewe. Azi watu wakubwa sikuzi wana akili ama nini naona hapa. Usiwana uenda ukiwaambia hizo vitu watu warika yako ba. Ama maybe ulikuwa na BF kama mtu mkubwa. Unajua mademu ona. Ujesikia mdema nakuambia isi ya husband nini. No. Ujambo hivyo? Mimi nishaambiwa you could make a very good husband and dad. Huyo kuna daddy issues. Nikasema okay, nice. Opinions ni zako by the way. Opinion pola ile mangi mtu. Wee tuma tu opinion zako. Wee guza tu. Tuma nsa. Kura yako? Good husband ni kusema nini? Acheni mchezo. Amona venye unabeba hivyo matakatako kitoa nje aye Trevor. Hii masoto kuna news after news CV imeisha unaona watu watakataka. Kwanza maanisha ndo memlead on mpaka hapo. Ndio mfikie hapo hivyo penye ame yeye aliona something serious.
kama hii yako we done. Wewe ulimfikisha hapo. Aje. Unaje kujifanya. Wewe mtu mkubwa bwana. Si unajua mtu mkubwa anamuita baby baby kila siku. Mimi. Uko uko imwambia baby unamwambia nakupenda. Babe gani? Wewe ni mtu mkubwa. Jina lako tu bwana. Ah, lazima ukweli. Unanga watoto sana wewe. Fungua simu yako kama hakuna baby hapo. Ah, simu. Sasa mimi kwa ngumu kupata. Mimi nilishamba I can be a good dad, mimi muachane na mimi. Eh. Nataka kwanza kusoma soma vitu juu nilicheki siku hizi CBC kawa ni mzazi mjinga mtoia toboy. Siku hizi mtoto anasoma na wazazi. Design assignment unajua unda hivi robot. Monty akaniambia ati sister yake ashaitishwa kuku. Yeah, alitishwa kuku man. Alafu ndio hii shule wanajua kitu wanafanya. Wanajua hii ni abrupt. Wanakupea 1 week. Ati next week Monday kila mtoto aende na kuku. Eh, sasa mimi nimepata hapo hivyo na mbesi zangu bwana unataka nini bwana brother yako nikushughulikia ati kuku unataka anza kwanza business. Ati tulitishwa shule mnaitishwa kuku. Sasa imagine kwa hiyo daro kaka kuna 35 kuna kuku 35 zizi ende hiyo shule usiku. Mm. 35 clean. Chakulewa na kuna ya mwezi imeisha. Eh. Na kuna mtoto mmoja wa Kirere aliitisha mbili nikushua. Kuku tu zimeenda tu shule zinafanya nini jamani? Zinaenda kuchinjwa. Eh bana. Nini? Ndio kuna mtu zenyewe si za kuitisha shule jamani. But si za kuitisha kutoka home. Unatutisha tu kuku tu bana mwalimu bado anaanza mchezo. Lakini mbona kuku mpya kuku kuku kwa live unakuanga mtu mzima kweli. Azewe toka hapa. Wataanza kusema watu wanaona wananga akili. Hawana. Kwani wewe ukinona? Hawadaga. Kuku kapeleka tu mzima. Manze kuku ikabili ni tume 1100 by kuku. Yenye chapikwa. Kuku bana kuku kwa live. Yana shangaa watoto kwa barabara wanakoenda kwa mganga sasa ndio. Watoto tu wako na makuku asibu anaenda shule sasa. Una imagine wasenye kwao wako kwa watatu wako daro moja na ni siblings. Mtaani kuku tatu zimeenda hivyo. Lakini mbona mwalimu atake kuku alive? Wataanza kuitisha hata wazazi. Kesho kuja na mama yako. Mtakuwa na yeye daro. Na mamangu aliniambia sasa mwalimu brother wangu anasoma walifungua WhatsApp group ya shule. Wazazi wameongezwa hapo kwa WhatsApp group. Ati sasa zingine mwalimu anapiga kama 7 anaweka video call au confirm kama mzazi anasaidia mtoto na homework. Acha ufala. Eh sasa na call up. Hey mama Daniel. Mama Daniel. Ni Daniel naona amelala hapo nyuma. Ai. Umemsaidia na kweli. Mama Daniel, make time for Daniel. Huyo mwalimu pia anajituma sana. Hiyo nini sasa? Ai, sinifiti hiyo. Ni homework jamani. Wewe usimtapata na shule na mwalimu na apana, wanafunzi huko. Muongee mambo yenu. Teacher parent student relationship. Mm. Lakini sasa si ati mingi hivyo. Utapata kuna mwalimu fanya napiga mama yako. Kumbe ita mioto amemkufia tu hapo. Wanza ni unasaidiwa. Haya. Kwanza vile sikuizo walimu ameiva. Sijui siku zetu tulikuwa tunafunzwa na nini hizo. Zitreva sheko kwa situation na teswa kwa sababu mtu anataka kazini yake. Si kuteswa. Ni kuchapwa tu. Kuchapwa ni mateso. O jamaa alikuwa ananichapa ita imeota nataka kazini yangu. Sunge ni show. Mimi ninge connect kitambo ungeeka nguvu kwa viboko. Always energy. Lakini alikuwa ananivaa. Fuck. Aliendanga kuzua manze. Lakini wanaume wengine wakionanga wasichana wanageuka tu. Jamaa kwangi mfani. Msichana ametokea hivi anataka saa kufurahisha. Sasa anataka kupamba hapo anataka kulonga. Mzee ako tu 70 hata aongeangi. Msichana amepita. Ameanza jokes za 1963 za kina Kimathi. Eh, mrembo. Ah, anasemaga sister. Hey sister. Kuja kidogo tuoge. Come beautiful. Wacha sana sasa takunywa kasoda. Kuna fulani, kijana tu mdogo tu. Ana ni mtu unajua tu unamwona tu vinyewe ako hapa ni best yako. Unaona vya anaongeaga.
Siku kuna msichana kijana amelin kwa kona hivi. Hata ameweka mkono hivi. So apart from eh hey, unashanga interview inaendelea tena ni ya nini? Nini ukwagi hivi? Anagani kama Collins de. Eh ni mbaya bwana. Tena Jeff Koinange nini? What do you do in your free time? Wewe unanunua hivyo nyanya? Naomba unipatie nyanya tatu. Na kitungu moja. Na kitungu moja. Kitungu ni how much? Kuna za 10-10? Kuna best yangu fulani. Hadi nimeanza kushuku kama wako sawa. Kila time ana addressing tu ma haters. As in sijui nani yule anachukia. As in kiangalia nga stories zake kila time ana address tu hater. You thought? Ah. As in. Hate me or love me. I'm still winning. Mbona una feel tu ana hate on you? Juicy move manze. Na ananiombea mabaya huyo. I'm not moving. Stop. Where? Labda shida ni wewe. Ze shida nyinyi mnanichukia. Eh. Bwana. Apo bwana. Mnanichukia. Apo hapa bwana. Nilichekia team manze. Wata nikwambie Dan, usiongea na Trevor. Trevor anambia ati kuna best yake fulani alimwibia siri ati ati mafuta ya kondomu inameesha ndevu. Eh. Ujui. Trevor umekuwa ukipaka? Ndio, uone. Mbona zimeanza kutokea tokea? Anatupaka huyu jamaa. Zimeanza kutokea? Shit inawaka. Unaweza jipakia kitu umeendevu? Hapana, mimi ni mjinga hivyo kwani. Yo kitu kwani mtu kuna time mtu anapatanga ya kuitoa mpaka geuze inside out. Jua alisema ni mafuta hii ya ndani. Sasa lakini sasa niulize. Ati lazima utani inside out. Sina maanisha huyu ni mtu alinunua kondo kucheza nayo. Alinyimwa kuma kitu ya kwanza. Akaanza kucheza na zidi. Anaishi soni. Akaanza kucheza na zidi. Kwenye kondo minafikuwa kwa mdomo hapo ndiyo shida yangu. Ulikuwa unafanya nini na kondo muka? Hey. Iyo kitu ni upu. Unajua mali discover lazima alitry. Eee. Hey. Akaeka hapo hivyo, akapiga bumu vitu zake hapo. Afu anaangalia day 1, anaona penye zimefika, day 2, anachunguza. Eh, yani mtu anaweza ene extent ya kubai kondo mapakio mafuta juu anataka tu ndevu. Siu kae tu. Kama hizi zako unajua venye zime take time kushikana. Zime take time, na unajua bado atasia. Nini? Ndevu zako zijaisha. Hadi zako ziko mbali mbali. Wewe unajua. Hadi zangu zimeanza juzi. Mimi nimeamea ndevu. Sasa kama ziko mbali mbali ulikuwa unajipaka na kondomu ukichungulia. Unapaka unazubuna chungulia kwa unapata tu unarudi kupaka. Ama. Acha ujingo kwa sasa. Unajua kuna wanaume watafanyao kitu yako. Unajua vile kuna wase wengi wanafanya. Kama watu wanaenda kazi juu ati kuongezwa height. Eti wanaweka tu vitu kwa magoti yako. Mile ya lips no sielewangi. Nani utaka kuwa na lips big? Msanda tu anafurishwa lips upuzi na katu tena mdomo ya samaki ni nini? Unakama wewe wa lips. Aise hakuna kitu anaweza fanya lips zake zikoe big, si ndio? But tuseme unaona kama Vedana kwa hivi ati next week tunakuja tunapata Dante ati akona dread. As in Dante, hii ni kitu unaweza unda tu ungoje ime tu. Itamea ikuje. Ona by dread. As in, all of a sudden tu kutuna dread tu zimemkaa hapa chini. Sasa niulize. Mtu akibai dread una unaonyesha ngome sasa alikuwa nayo. Ah mimi natamani. Kwani ukibai zile human hair za wasichana unaonyesha ngome tu alikuwa nayo. Hizo za package vizuri. Si hata hizo dread zingine za kubai. Zinakuwa kazi. Ushaibai? Ah si nishaio na mali wanauza ama mali unapeleka. Sasa zimepangwa aje kama dania? Si wameosha ni safi zimepakejiwa unaenda unachagua unataka. Zimepakejiwa kama inaitwa wig ama weave. Kama kaspageti si ni dread refu refu hivi. Acha ufala. Wanaweka picha ya mtu alikuwa nayo. Hapana. Waeke kitu. Eh. Na mbona wana ma advertisement? Inamaanisha ni illegal. Mbona mnauza dread za mtu? Yeah, mimi unajua sasa wote wa dread ulia. I've been with this for the last 12 years. Mm. Kitu mtu amekaa nao 12 years unauza. Si yeye anauza. Hapana. Si mwenye dread kwanza anauza. Sasa unaambiwa huyo msa amekuwa nayo for how long? Yes, jui. Ejuke za pwa dread za msa amekaa nazo 25 years. Sasa ati time anda kunyojwa uzee. Anakata ati anauza. Wewe kijana mdogo unashangaa mbona siku hizo mwanza uzee. Kumbulie kwa dread za mzee. Unajiona ma advice. Mimi nataka waambie mtu. Hizi dread za mse fulani anaitwa Frank.
ako Nairobi. Ana akili. Na diet yake ilikuwa gaivi. Yeah, diet ilikuwa hiyo, ni kijana salary na kaiuso unaweza assume. Ugali mayai ni kitu anakula daily daily. Mchele na beans haiwachi. Unanipata? Munisho. Hiyo kitu sifiti. Miko ana nataka kusuggest baniwe. Hiyo kitu ya kubai dread. Kama ni hivyo uzadi ndevu. Ah, ulikuwa na hii ndio ilikuwa point yako. Punti yako iko sisi wajinga. Mimi si mtoto Trevor. Trevor, mimi si mtoto, okay? Bro, una imagine kuza dread? That is illegal. Sasa ndevu ndio inakuja kujustify. But kuza dread si shida, mtu ananunua dread za mtu. Ndio nafanya niongeleshe. Mbona unaweza buy hizi vitu? Ziko kichoo jambazi. Ai, nipeleke. Ona vile. Ye mwenyewe zimemshinda, anataka kukata auze. Alafu wewe mjingo unataka kununua. Nani mjinga hapo? Azijashinda. Azijashinda ni? Azijanishinda, ziko fiti. Mimi bado niko on. Mbona simu dread zangu zimeshashinda bana? Bado niko sawa bana. Trevor, usiku moja utatamani dread zangu na sita kuuzia. Uwanza manini. Uwanza kuonge kama mtu tameshiba na kuuchi. Wewe kaa ukijua sita kuuzia. Siwezi niweze upuzi bro. Nifunge nyasi. Sasa kuna wasee wenye eti Trevor ati akibreak up yeye na partner wake. Eti sasa anaenda ananyoa. Anakuwa eti. Sasa pia hiyo mtu anauziwa. Ati yu, ya heartbreak. Imagine mtu alinyoa juu ya heartbreak. Alafu unauziwa. Unashanga wengi mbele kimapenzi. Ulibuy dread za msali heartbreakiwa. Motherfucker. At new beginnings. Mbona unanyoa? Acha upuzi. Acha mchezo. No, sasa yeye ndiye alikuwa ananiundia anga dread. Hiyo inapatanga labda ulikuwa kwa kio. Hii ndio shida wanaume kwa na kio mingi kwa nyumba. Vio. Kidogo kidogo unapita hivi. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Unakata mbili. You have been the one. Unatoa mbili. I've been the one for me. Aka, mtuona zikipungua kwa kichwa mjue kana achu waka kaumbu. Siachu. Alikuanga na mbili hivi zimelala. Saisi unawa ni moja. Sasa yeye ya symbolize nini? Symbolize kulikuwa na shida. Gani? No. Safira. Kila zama. No, wana zama. Nilikuwa na kusema Safira. Nikakumbuka ilikuwa nga ya Noa. Sasa Noa ndi ikakamu. You know la sana fosia mtu stress. Squeeze unakaa kwamba asikomba niko tu sawa. Ati unakaa kwa stress. Ati squeeze unakaa anga una furaha. Nini? Wani ukulangi? Niko fiti man, niko fiti. Niko tu poa. Video ziko poa home. Eh. Nini? Mimi niko tu fiti. You can talk to me. No, I don't want to talk to you. Unajua juzi Dan alijam alisikia story. Nilimuuliza kama anaweza kubali ex wa mspo wake achangie kwa wedding yao, Dan akajam. Juu kuna jama fulani alikuwa anataka kufanya harusi. Sasa akeka arambe kama kawaida achangiwe. Ai, ex wa bride to be. Ex wa mspake sasa. Aka donate 2 million. Kenya shillings. Na bwana harusi eti ameenda. Unajua ile umetafuta di marafiki zako. Unaona saa kama si venye ni close friends. Umetuambiita kando hapo watu. Tumerezi yetu. Sasa wewe yenyewe utachanga sasa. Tumekuwekea hapo kuna 500k. Najua harusi ni yako. Lazima utoke pale kama ukiwa kijana mwenye heshima. Alafu eti ex wa mpoa wako anakuja hapo anatoa 2 million. Hii harusi ni ya huyo ex bwana. Ni hiyo kitu. Lakini si amko na dondo mamlaka arambe. Ndio nasema aje hii harusi ni ya ujamaa. Mimi naenda. Cheki mkiweka contribution ya wedding mlikuwa mnataka nini? Tuko nataka do. Si ndio 2 million. Si ndio mingi hivyo. Tena Tena mtaki. Hataki. Nini? Kwani hujazoea do mingi? Tume notice ni wewe. Umekuja tu ku kunionyesha yani mimi bado ni guiji hiki choko nikitaka bado naweza wewe ndio uja move on ndio maana bado unafikiria hivyo mimi nili move on mimi nimeona tu unataka kuchangiwa ah wewe bana wewe acha mbona unafikiria intentions zote ni mbaya Mr. Kia 2 million ini from a good heart Trevor mwanaume mwingine alikuja kwa harusi yako akatoa pesa mingi kukushinda huo ndio bwana ya bibi yako bwana acha mchezo Lakini suliaka tukuchangie ndugu yangu. Eh lakini si 2 million. Changa tukao wenzako. Nini unataka kuonyeshana? Sio change tu bana. Shida ni 2 million. Mbona unasema wenzako? Shida ni 2 million na mwenye ametoa. Mwenye ametoa 2 million. Huyu shida yake ni mwenye ametoa. Eh.
Uwe shida hako ni, pia mwenye ametoa. Sinuona mja move on. Mwenye ametoa 2 million. Na, ja move on. Wendo uja move on. Mini me move on do manda chukodo. Hakuna buwana. Treba na utakuja olewa. Mutakata 2 million. Uta olewa. Na utabako hewe. Nambu yako kupenda penda pesa hapa. Uwe jo 2 million ni nini? Siju 2 million ni nini. Usheshika 2 million. Na huu madhafaka ameleta kwa harusi yako alafu na sema hapa. Ndio maana sitikia. Chukua 2 million. Huu madhafaka analeta hii pesa kama mbao nitakudinya bibi yako. Huu madhafaka ni wale watu. Inamaanisha anaweza pikia anaweza ambia bibi yako apike nini akikuja kutembea. Inamaanisha kwanza wakiwa pamoja ako waga na do. So kama enda kampata do kamekuja revenge. Wewe unajifanya unasimama hapo hivyo mbele ya ndovu. Wewe pia usitafute tu do. Hakuna bwana. Hakuna. Niambie. Wewe fanya aje basi? Chukua do plus na huyu demu yako muende basi. Bro, sauta cancel wedding. Na ndio nisha call off bana. Wewe fanya aje enda kwa boyo wako. Acheni ufala. Siachi. 2 million Monty. Monty ulikunda ka wedding yako iko amazing, William Sparker anapenda mkeka contributions. Jamaa amejitolea kutoa 2 million. How dare he? Alafu unakataa. Utaifanya harusi. Mimi ni maumbua. Trevor. Bro unajua 2 million ni nini ndio uniiteite? Yani nani anakatanga 2 million? Treba yani ex wampo wako anakuja kwa harusi yako anatoa 2 million na unafurahi. Yani uko hapo mpaka una club. Bro, una hapo jamaa. Unamrukia kwa mgongo, unamlamba, unamuua. Bro. Ujamaa kuna vitu mingi za kufanya kwa life yake but ameleta hii 2 million hapa. Eh, hey, inamaanisha nini? Inamaanisha. Usikia vile umesema ako na vitu mingi za kufanya kwa life yake but akaleta 2 million. Inamaanisha Mungu alisikia maombi yenu. Kwani Mungu lazima akusaidie na shida? Wewe usaidie tu mimi. Umepo ofisi state house, wewe umeanza hizo za kuomba omba hizo za upuzi hizo. Dani ni maumbo. Unataka kuingiza Mungu mali. Make two decision bwana, acha mchezo bwana. Yini sijaona maumbo anakaanga na maumbo. Wati unaomba alafu unarudi kulala unasema Mungu nisaidie. Toka wewe utafute kazi bwana. Inamaanisha huyu ni mtakuja hapa hivyo kwa harusi yangu anaanza kupanga panga watu. Hey. Keki mato anasema sasa ni wakati wa kukata keki akianza kudanza na jam tu. Mbona mnasema atakuja kupanga panga watu? Atapanga watu bwana. Orisha ni panga na do. Hawajasema ati atakuja wedding. Hii si ni contribution. So una feel anaweza contribute na kose ni kuja 2 wedding. 2 million Trevor, mimi ni 2 million kwa harusi yako kose kuni invite. 2 million. Naweza kunia kwa hiyo keki hapo yani. Trevor ni naweza slap woke mato na hapo makofi. Trevor ni shame baya credit ya sijui ya 500. Nilikuwa namfuata daily kumweza kaa kofiti. Na uliza. Nikipatana hivi hela lakini ulisort ile mambo. Ile mambo ulicheki. Ulisort. Uta feel entitled. Uwezi kosa kuja harusi. Eneza pulo puko daily. Watu wa jamaa kamu. Ukiis. Ex-wake ya kionda. Trevor njini wale mafala wa love win. Sata hata mchezo. Hapa ni 2 million. Hapa saa kuna njino mmeka love kwa roho. Sasa unaona love I win. Hapa naenda kutokwa. Trevor kwa 2 million lakisu kwa nayo. Hatu kitokwa. Trevor eni mtu wakupe 2 million. Sasa uluzi demu na 2 million. Njini maumbua. Hata mimi naenda na kopa 5 million. Nakuja najifanya. Ona mjinga anaenda kukopa na alikuwa na 2 million ya bure. Nakuja najifanya. Akili tu ni ya mwendo wazimu. Nakuja najifanya nimetoa 5 million mimi. Wewe yako ni 2. Yangu ni 5. Yako ni 2. Wewe alienda shule kweli wewe. Yako ni 5. Lakini Trevor menishtua. Bro, nyinyi mnakataa do mnajifanya. Trevor hakuna bwana. Utasikia 2 million utambao dinyoboy unajifanya tu hapo kwanza. Trevor ni wale mabwana huenda kuosha vyombo kwa kina bibi yao. Hai bro, nimechizi nini? Si ndio wewe unaitikia 2 million ni hawa say. 2 million. Unajua yule ameenda. Hii ni ulikundaka usaidizi. Usaidizi ndio hapa. Unamsaidia na kiburi. Na hata hajaongea na amesema ati aliongea. Kutoa 2 million mali mwenye hiyo matanga ako na ni wedding. Unaona sasa ushaua mtu. So si sahi ni hiyo. So Trevor wewe ungekuwa fiti nayo unge. Mimi nachukua Diamond. Eh. Shida yetu ilikuwa nini? Au feel kama mse yako na any other intention. Hakuna. Hiyo ni shida. Unajua kwa nini mna feel hivyo? Mm. Amjazoea kuna watu wazuri. Wenye wanapenda 2 million. Mbona wajai kupea? Unasema ni kwani amuamini Mungu? Nika okay watu wazuri wako. Mgani unakuwa na mchezo? Watu wazuri si wako. Wako? Nionyeshe mwenye alikupea 50,000. Si wacha nifanye harusi. 50,000 ushaipewa 50,000 bure tu ushai. Ha? Wacha na 2 million. Wacha na 2 million. 50,000 kwa mtashai kupea tu free tu shika 50,000. Sijai sema na itafuta. Au walisema wachangiwe. Bwana hakuna bwana.
silico contribution. Kama watu wanatakaga kuchangiwa, mtu ana kidney, anafaa kupewa kidney. Watu wanazunguka hapa nje wanatoka hapa hivyo na 100,000. 2 million mtu anatoa shida. So unangoja lazima ikuwe shida. Hakuna bana. Mtesto 2 million. Utafeel suspicious bana. Stare. Stare ya 2 million. Ni kidogo ama mingi? Bwana ni stare ya kutaka kunikojolea kwa kichwa bwana. Mbona mko na issues? Ah, tuko na issues bwana. Kwa Afrika mzee tu slavery, lazima ulipie kitu. Hivo ndo inafanyikaga, tushakuwa enslaved hivi. Sisi ni Afrika tumezoea slavery. Eh. Call us 2 million. You can call us anything. Lakini don't pee on our faces bwana. Tumia headache. Pee on headache. Trevor ni muya dumekumbusha kuna mse fulani aliambiana aliambia bestie yake anakuwa celibate. I've been celibate for the past 6 years. Bestie yake akastuka, "Hey, wallahi. After your story manzi akapatana na bestie yake mama ambia akapatana na bestie yake mwingine akamwambia, "Hey man, usiki dana aliniambia atamekuwa celibate for." Hey, hata mimi nasema bwana. Umsa le jam dead. Mbona mimi nakwambia vitu zangu za friend afu weki unaenda kuongelea celibacy yangu. Mimi nasema bwana. As in kwanza kama ni msichana ameniambia. So in a meet kama Trevor hivi nakwambia, "By the way, this is my friend Stacy and she's a celibate." Yaani ndio waste masaa yako. Unaweza kaa hapa eti una let me take you to a coffee date. Ite miote kumbe bana you are wasting my precious time. Unataka kuacha nini ni spend unajua dem ni celibate, acha upuuzi. Wewe kuna wewe pia wewe unaweza hua. Utapua tu mimi. Azina mimi hapa tunaongelea. Mimi naweza ambia tu watu juu ai celibacy ni upuuzi. Mimi siwezi ambiana tujua best yangu ni. Mimi naweza ambiana tujua ni matako. Unatuambia nini? Unatuambia nini? Ati I'm celibate. Wewe unasema nini? Wewe una wewe una si tunadilia. Sio dilia. Jali matako. Sio tunafanya nini? Sio tunafanya ngono si maumbwa ni. Ati I'm celibate. Nikiwa tu anamstana ni ameso celibacy na msimamia kwa shingo. Celibacy ni nini? Swanya hivyo. Mwingine aliambia till marriage. Si ndio hiyo? Mimi niko na best yangu fulani alikuwa celibate. Aliamua kuwa celibate. After si ati ni vaju. Mimi na feel kama celibacy kwa si vaju hakuna celibacy. Ati nime abstain ati it's been sijui hapana. Celibacy ni ya virgins. Kawe si virgin hakuna celibacy. Ushaidinywa? Awe hakuna. Uli choka tu na ngono. Umefanya umalaya sana. Si nime chill. Hadi umechoka. Nime chill. Umechoka tu kweka dogi. Hakuna ticha celibacy. Hakuna. Kama we ni virgin sawa. Non-virgins. Hakuna. Unajipi wanasemeka kama zile za drugs. Eight months clean. Clean. Na kuna no sex, no alcohol, no weed. Na hizo ni tabia za millennials. Uwezi pata tu Gen Z celibate bwana. Ah, watu wa millennials wanakuanga na mambo. Unajionanga. Ngoja nikuibie siri. Kuna mwingine unajua. Anaenda na bai kitu fulani hivi imefungwa kama kwa ile maganda ya nini ya mgomba imefungwa hivi na tumawe anawasha alafu anazungusha hivi karibu na kio. Hata anafukuza eti bado amen. Na mwona ziko kuwake badomen. Sini hile vitu za uze. We unazeeka unadhani watu wana kuroga. Ni wala ati anamuka sande kwenda kwa mto. Kusikia waters. Ati I want to connect with the earth. Hadi analala chini kwa mchao. Niliona hadi yo vidaka yo TikTok. Msaenda hadi anasha moto kwa mto. Unajukifika point wenda kwa asha moto kwa maji. Hii hata si mamba na spiritual. Ni akili tu. Ndugi yangu already maji na kuangea kuzima moto. Sasa kuna wengine. Adi ni event. Sasa mnaenda kwa the woods. Mnaenda kurelease all your tension, all your stress. Mna release kwa woods. Sasa mnabaya di tickets. Alafu mnaenda huko mnapewa vijiti. Mnabaya tickets? Hey. Mnaenda huko kwa woods. Mnapewa vijiti. Mnapiga ground. Mnapiga nduru. Yani ukitoka huko. Mnabaya ticket ya kijiti. Nani esi tuna kijiti? Sasa hii ni gig yetu ya kutoa mambo mabaya na tufuata. Nijikadi kuna watu wanalipia event ya kushout tu. Wenda wana shout. Wana shout. Ni time unajua ushalipa event ati. Ni stress relieving sasa hapo hivyo umeenda kufanya. Na wanasema man vena wasaidia ati yo. Mbaka kushout. Kuna testimonials. Kushout kwa ni nda kuende kwa event. Si ushout tu.
Awezi elewa this energy. Kwanza mimi nataka kuset up yangu. Yako ya. Ya kuenda tu kushout tu. Hizi vitu za watu wanapangaga tu wanaenda hiking za upuzi upuzi. Hiking and shouting with Frankie Monty. Tufike tu hapo kwa mlima hapo hivyo. Hapo Abadea, hapo mama Ali fulani. Tupige tu nduru kelele. Umesema Abadea ni mlima. Ah mali tu, yazi mali tu, mali weird. Hapo kando ya nini like nguru hizo vitu hizo. Tu shout tu kabisa tu but fully paid bed and breakfast. Hiyo kitu ni upuzi sana. Umsa nafasi kwa nimesema. Alafu asisikia kienda kwa. Kuna vitu zingine tuna condone tu hapa. Na ni upuzi tu. Asio ni event gani mtu ameenda hata amelipa. Yenye unaweza uza kitu yote. Yeye unaweza uza kitu yote. Ujione ile waso kuchama waso chapana tu mateke nini na ka rock hivi. Sheko ni show real. Wanacheza tu ukipita ukipata unapata unavaa. Unaenda kwa stage unashikilia stage kidogo unarudi. Azino narusha mikono. Azinizo ati nini? Kupata shauri yako. Ati wanaa fan. Sasa ni cheki. Na kupiga hata mchezo. Ni cheki hawa sefani wa kumfu. Wana demonstrate at their strengths. Sasa watu wamekachini hivi. Wamechuchuma tu. Huu masa akona matofali. Anapiga kwa vichwa zao. Pa. Alafu, hawa say, as an event, man. Wamekachini. Kuna wasi wako hapo wanachia. Msa napigwa yake za vipo unatu msana anaogopa kitu vile inakuja tu unatu body language mse hii sana hii ni gani sio nyingine tena ya mchinku wao jamaa wako tu na matofali anapiga tu makende yani ati atamekauka aje sasa yani wewe na unapiga tu yani wewe hii kitu yako umeona utaki kabisa una train igongane na matofali ati anafanya nini si anachukua matofali sana piga hapo kwa makende hapo sasa Alikuwa anapiga continuous. Mm. Sasa lakini unajua hata kaa ni tease. Unajua kichwa tuelewa unaanza vita na head. Nani anaanza vita akipiga mtu na makende? Unajua? Vitu zingine pia hata una practice tu kuwest time. Unajiumiza tu. Hiyo nini sasa? Hizo ndio hizo talent naweza ongea kama Ruto. Sasa hiyo talent gani bwana? Niliona jamaa fulani huko Makerere University bana alishikwa ki traffic monkeys to Congo. Monkeys 31. Sasa monkey 31 zote anapeleka hapi jamani. Congo. Sasa alikuwa amezibeba aje. Ako ana drive. Bwana. Mi kwanza tu monkey 31. Monkey hata tu moja uwezi shika. Ujani mchawi. Alafu unajua ako Makerere University. Unajua Makerere University vile university bigi. Iko na kunguni. East Africa. Kunguni na iko nayo. Nilala huko siku fulani hapo. Niliumwa na kunguni. Kunguni iko batili kwa kitambo. Acha tu asimze kunguni zilituma zilidedi maumbu wao. But no traffic monkeys. No jo tofauti ya monkey na binadamu ni walking style. Inamaanisha alienda kapiga research kuangalia Kongo anataka nini. Market na dayaje, grow inasemaje? Kongo haina monkeys. Akasitia grow tunataka monkey. But wanatakaje monkeys pia hao? Si monkeys zikaoshe gold. Inaweza kuwa usiklik. Wesu umekosa kujibu, mtoto mjinga. Sasa maana jibu ujinga ndo mtoto mwerevu. Nimejaribu. Umejaribu, abana kuna kujaribu na ujinga. Unajenge kwa kuchapo, huyu angechapo na mwalimu juu ametry. Angeambiwa songa. Bwana mimi kama mwalimu nawachapa nyinyi wote. Ai. No, na wewe nyinyi ndio hiyo manki mnapelekwa Kongo, mlichimbe, wachimba migodi. Manki, sasa unazificha nini? Bwana uwezi ficha manki, hata wewe unajua. Kama chapo moto shenye nishinda kuficha. Kwa mfuko wapo man, hey, paja, paja. Lakini mtoto wa tama, yani. Ndiyo mtoto wa ibe chapati kwao. Trevor, ndiyo mtoto wa ibe chapati. Unaiba chapo kwenyu? Inamaanisha kwanza, piwangi chakula wa mtoto. Ulikuna iba chapo kwenyu? Si hata ya mtu, kwenyu unaiba? Sasa ya mtu, ndanende ni ibe inje ni uliwe. Wewe ni mwizi. I think you make the house fun. What? A fun na mwizi. Sasa mada wewe ati mpaka zivi tena zipoe. Tuta kula zikiwa moto hizi. Hii kitu unaichukua lightly. Huyu jamaa ni mwizi. Mtoto amesema ati mada. Mtu unajua mtu uiba nini Trevor? Mtu uiba kitu haezi pata.
Correct. Mtu yani unaiba chapati, kwani walikuwa nakufanyaje? Asi singepata kabla zipoe. Ati wamezishapikwa. Times zinapikwa hatuwezi onja. Zinapikwa tu tunaziona. Oh. Tena wanafunika tena vizuri tena wanaweka mahali juu ati sijui stew hivi. Kusema kweli ndugu yangu. Walikuwa wanasema watoto. Watoto waende wacheze. Alafu asiye atake kucheza. Mama wangu anajipea tu kazi mingi. Tena tusijua mpigia simu na nani ameenda sijui wapi. Yeye anafaa kupakua, ukipakua wewe ni mlafi. Sasa. Iba. Hata niwatoe chini basi. Nitaje kwa hoteli fulani huko hivyo ni ujazi. Hawana prices. Like uko, kwa hiyo hoteli ukienda kama tuseme unataka kukula. Una choose either kutoa do yote nyoko nayo hata kama ni bobo unapewa ka food tu kana tushana nayo do yako tu. Ama kama pia una do kabisa una volunteer ka kitu hapo unasaidia hapo. Alafu unapewa food. Katika ni hoteli fiti sana. Hii hoteli inafaa kuwa kwa mabezi kadhaa. Inafaa kuwa kwanza huko Nairobi. Ai. Ndio tuje huko. Unaweza utaanza hadi kupata huko wachungaji kila mtu. Unaweza na pete hivi bana mimi niko njana hii pete yangu inside bana. Eh kuna faa kuwa na places kai hizo. Kuna places zenye. Sengine unakuanga tu na shida kaya 2 hours. Nataka nikuachie simu 2 hours nipe hiyo punch. Na kukamia. Nikipata hii punch mimi nitakuwaona. Afa kwa na places kama hizo. Nairobi na hapana ndugu yangu. Hapana. Naweza shikachiwa ya mtu. Niko na hapa chiwa wa mbili. Natakula hapa miezi mbili. Straight. Chiwa. Uyu na Air Force kwa mlango. Tunaweza kula hii town. Nairobi hapana. Eh unapeleka viatu. Lakini ni fiti juu. Kama upata kuvolunteer. Sasa bana niko njaa nataka niongeze kitu extra lakini sasa haijatosha ndakukamulia hiyo ni nini nimeona pale kuosha flask kazi ngumu hata nikufanyia hiyo uniongezea hapa hivi mboga usikose usikatae hiyo kitu ya kuosha flask nilikuwa najua anga kawa wazazi wanakuaminianga ama kuamini na kuosha taa na taa wanyo alikuwa anaiosha hapo unajua ka hujaipa uoshe mzazi ashaamini umekuwa mtu mkubwa sasa unaweza ilikuwa ng'a transition kwanza kuosha vitu kama tana kwanza kuosha nini hiyo tumesema flask flask oh fuck na kwanza kuosha flask ilikuwa ng'a transition ya childhood to adulthood ndio ulikuwa unajua kama you're doing great nakumbuka ngazi hiyo yeye ndio tumeambianga Dan, unafunza mtoto tabia gani hiyo? Hata mimi ni mtoto, mama. Lakini alisha kugraduateisha. Mapema. So uliosha taa. Pick of God. You're taking oath. Being an ad. Hata na hii ya kutahiri, hii hakuna. Hii ya kutaheni, shaitoka ngambio, bro. Before nitaheni, likuwa nasikia ngolo na kujengwa kupiga mlongo. Oh. Likuwa nasema ngatu wakikutana na wenu ujatahewa na kukonfirm, wanaenda na wenu kutahe. Yani kasikia ngawaza wanakuja wakiimba nilingada. Hey. Nilikimbia bro. Misi heze na kupiga chuma uchi kwa baridi. Atijue for the sake of culture. Culture gani? Culture maki. Nyewe na busia huko ndani. Kwa nini? Yo bezi, mkumnona watu wakipita tu sasa hivyo wamengadwa tu sasa wana. Wajangadwa bado. Wale wenye sasa wako kwa hivyo wanyenda kungadwa kwa labda wako 7 ama 4 ama 5. Sasa mnaona wakichukuliwa wanapakwa pakwa hivyo redi wako nao sawa wanatembea kwa maboma wakipewa mavitu kama mahindi tutakupeleka tu uone bwana mahindi njugu mnawapeleka kitu then si tutakupeleka uone sasa inakuanga fani hizo za kuimba hima eh ni skill kali yo kuchapa hizo chuma ona look excited lakini ni noma hiyo kama wewe ni hasi wa kutairisha hasi at your time ikifika taka unakuanga na suti Nairobi unaenda tu unajipata tu koja eh damu inawaka tu bwana inataka kisu bwana leteni zo makindi hapa tukati bwana damu inataka kisu bwana si familia yenu ni ya watu wa kutaya watu eh kama hao ni hao ni wapombe sasa kuna wenye wa kutaya ni sasa yangu imefanya nini sinaonekana ah we study
ukanilan. E bwana umenichunguza na kunijua ujuyo. Ah, najua kuogopa. Tangu mimi nakwanga kani. But ni cheki manze, mambo ni mabaya. Kumbe kwa relationship watu wanaweza sue each other. Kuna demali aliambia alipromisiwa na boyfriend yake atampeleka airport kwa na food. Atampeleka kwa sababu ako na trip. So hiyo siku kufika bana boy wake akutokea bwana. Udema akapeleka kwa sikotini. Hiyo kesi sikotini. Akapeleka kesi sikotini. Chakuleta kunyonga. Lakini hata mimi nakusuhu. Bwana kuna vitu zingine tukishaingia kwa relationship umeanza kunizoea. Sheria yako. Ah, sio umekuwa kwa relationship for 6 years. Eh, hiyo sana ni upuuzi. Yeye umenizoea. Yeye miaka 6 tumekaa na wewe umeanza kuniona mtoto wewe. Mimi shida yangu ni hii. Bwana ni airport, si ndio? Mm. Kuna vitu za kuchezea. Tusicheze ndege. Chelewa kunipeleka stage airport. But wewe usikuwa na plan B wewe. Matako plan airport inaka plan jinga. Wewe hujajipanga na kitu ya emergency. Wewe ulikuwa uko ready by? Juu watu wa jamaa wanaongea kama mtajepa na ndege. Wewe ni mjinga wewe mzee. Ulikuwa uko ready by 7 for example, si ndio? Kwa relationship umeanza kuniona mtoto wako ama mjinga wako? Hapana, tuko relationship gani? Classium sasa. Juu sasa utaki. Tuseme for example Dan, ulikuwa umejipanga utamka 7 alafu unipigie. Tutoke saa 2 for example, si ndio? Sikia, for example ulikuwa utoke saa 2 but unipigie 7. Umenipigia 7 sishiki. Umenipigia ni saa ngapi sishiki? Si utafute plan nyingine uende mzee, mimi unaenda kunizu nini? Mbona ushiki? Maana ya partner nini? Mimi penye niko labda nililewa jana. Mimi matako partner kwa ni ngono tu sana hiyo ngo. Kwanza saa hii airport relationships inafaa kuwa na exams. Yeah. As in, najaribu kusema yeah, vitu zinaweza happen. Hakuna cha. Si lazima atikuwe hata ame neglect. Saka alikuwa amepata accident. Bwana ku travel na ndege mtu si kama basi unachukua ticket saa hii na unatoka saa 4. Ulikuwa unajua from na si ndio utoke kwako si unakuja na gari. Unaenda na gari mpaka huko. Si ujipange hivyo utaenda. So, jipange bwana. Wewe nini nilikuzuia kuniambia? Au utakama? I was drunk. Yeah, fucking. Ona nzoea juu hii team party. Oh, toto yako hapa. Ni mnacheza na airport. Juna league saa mnacheza. Eh. Mjui airport. Relationships zafa kwa na mtiani. Kuna watu wamekaa hapa nje na partners wetu bwana. Mnawapitisha ujinga hapo. Fanya exam mtu aanguke atolewe game, watu wengine tuingie. Unakaa na mtu hapo miaka 5. Una date 7 years alafu mnakuja kuachana jo iko work. Sasa 7 years ushakula dust. Yo ni gari gani? Hata kama ni second na ndio gari mimi sitaki. So tufanye mapema, kutakuwa na standard time waeke. Eh. Yeah. 3 months. Unaona kama? So ikifika 3 months, the third month ikiisha hivi mnaenda nyote mtiani tuone kama mko mnaezana. Zile vitu tuli agree umefanya, zile vitu mimi nilikuwa nimeweza kufanyia nimefanya. Hapana, haiwai twende nyingine. Badala ya waste time na jamaa 7 years. Eh, miaka 5 jamaa ana unanyonya. Anakudinya ngozi zote mpaka zinaisha. Amekumaliza, kuna kitu. Mnafanya kwa bafu, jikoni, kila pahali. Mtu amekunyonya, hata una usimami, utembei. Nipple zimekufa. Hakuna kitu bali. Asisense hata baridi. Anatumia na katisha tunazi simami. Ah, jamaa amekuumiza. Amekufanya vibaya bwana. Demo anavatisha na katu dopsiza. Well, dopsiza is a good DJ. If she good. Hey, she good. Ago Caesar. If she dope. Ago Caesar. If she Yo mtiani nafaa tu propose yo mtiani. Eh bana, jumi kuna watu naona anga hapa nje naona yenyewe huyu anafaa kuwa partner wangu. Jamaa anamtesa. Kuna jamaa fulani alikuwa tena dating mdemati mu Nigeria. Na kumko jamaa. Alafu dem ati yako na kayad. Na dem alikuwa ngamekonda. Alikuwa ngamba. Niliambia nilikutana na huyo madama anaongea Kiswahili ya coast. Huyo alikuwa anajifanya mu Nigeria. Hata ufala. Ah, si niko karibu bangi siku nyingine tia watu wameachana. Anatoka Abuja. Usikie na boy wangu alikuwa ashaingizwa boxer na Joe Demo online wa Nigeria. Ati uvala. Si ati. Acha. Nimekatalia.
Hata hizo wali. Hadi alikuwa, usikio dema alikuwa na act, hadi tukamini, hadi anakuja. Oh, hey, brother. Zana, anangetuwe full time, udem ni saiku. Alikuwa na act evil. Uo mseme ditu wazimu. Sao unaona kama hawa, tulikuwa unatuwa na sumbuwana. Nyimu na westiana time, moja ame kwanza ni wajimu, demu na muumiza. Na westiana time. Hii mtiani tufanya tu mapema. Hey. Hakuna pema naenda. Mbono wasikume wani ya. Hmm. Walisikume wani ya tu hivo. Upuzi. Lakini ubesenyu ni mjinga sana. Wani ya tu kuduna demu na jifanya ni mnaija. Hata ujui. Wasiana waneza uwa. Oh boy, hakuna vitu zingine tuache kuwekelea wasichana. Ati yo pombe wasichana ilimaliza. Anajimaliza tu. Yusa kama huyu. Msana kudanganya ni mnaija. One year. Ai jamani. But. Eh. Alikuwa na attitude wa Nigeria. Eh. Adi alikuwa, usikia adi alikuwa meba hizo mavitengi za wa Nigeria. I'll invest. Lakini alikuwa sura mbaya sana. Ingekuwa mna Nigeria. Alikuwa sura mbaya. Alafu wa Nigeria minajua wanakuwa na bunda. Ya alikuwa tu hivi ya msimama tu. Anakaa toothbrush. Na amenyoa. Siyari kwa amenyoa? Mm. Usinyoe na una matako. Hii si tuliagree. Kwa nini vitu tunarudia tena? Hatuwezi rudia tena. Asichana usinyoe na una matako. Tuzikuangalia kichwa. Hakuna kitu tena nyuma. Umetuzoea. Umetuzoea. I'm not going to be able to do it. Ongea nae msichana anaongea hiyo Kiswahili ya coast, unaona huko ndani kabisa ile ile mitiria kama vile endapo as in mimi ni kadhani ode ni coast ita imeota ode msijui hata ni wapi huko ati ita imeota ni kama I say siku nyingine kama zoni mcoast ati hapana siku nyingine mcoast ni venye niliambiwa ati mademu ongea sheng wachukuli wangi serious. Kwani kuna pale watu walikuwa wanachukuliwa kwa ile lakini. Ana ni mwanau. Atimade mwanongeanga shengo achukuliwa ngi serious. Eh. Sando mane anaongea camp coast. Anaongea camp coast nini unajua. Lazima ode makwa Kiambu. Ndio. Na Kiambu bro. Nikola sio kuna ugonjwa ya tsatsa. Tsatsa. Una semani. Au unapata mzee ako tu akuko 30s tu bana. Asi tsakuja tuzue nini unasema nini wewe? Kuna vitu zingine ukifika tatu. Na naongea hivyo. Unafaa kuacha kufanya. Eh. For real. 30. Ati bado pia uko juu ya meza. Bado una record chakula. As in miaka 30 bado hujaona chakula. Yaani chakula kutosha bado. Bado chakula inakutua miaka 30 wewe mzee. Ugali na sukuma. Ugali na sukuma ndio kupost kwa 30. Hiki tumepikia ukiwa mdogo. Ukiwa hasla, kwa mzee bado unapost kuma tu. Alafu filters. Filters na fill nafaa kwa 29 crude. 30, uko 38, unajua vile 38 number weird. 38 juu uko karibu kuingia 40, lakini bado tena uko 30. Alafu hatu unatumia filter, uko mpaka na favorite. Pink lady. Hakuna. Hakuna. 30 hiyo namba wameanza kuidharau siku hizi. Wamanza kuidharau dead. Ati mzee ako tu 30 anataka alewe club hadi azime. Azinaacha kwa acha ujinga. Mzee unazima nini? Simame ndio ujenge nchi. Amka. Amka. Anakuja kandoka. Nakwambia wale mademo kuna matako pare. Hawana wewe una akili toka hapo. Hey. Na kwa mina kanga huyo tunapata wababa wakubwa tu wanapigana. Mzee nyinyi wababa wakubwa. Mbona mnafight? Mbona mnazuchana kama watoto wadogo? Eh, mbona mnafight? Alafu ndo upigania vitu za upuzi. Upuzi. Opener. Unaweza sikia. Ati alichi opener ilikuwa hapa akafungua soda yangu mbele yake. Vitu za upuzi tu. Nilikuwa nimekaa hapa. Eh, nilikuwa nimekaa hapa. Yeye nilikuwa nimekaa hapa kuna washachukuana. Vitu za upuzi sana. Je, wanaona wengine wanapiga? Serious, wapechukuana. Tinini mba ujamali enda na tube yangu ya bike. Ndio mmenyongania hapo wazee wakubwa mnataka kukua hapa.
ni kama vidafanya tulicheki online, kuna wase walizushana kwa barabara. Ni kama mse alienda ku overtake, alafu kuna mtu yo side ingine. So karibu wa mgonge. Sasa manze, wababatu wakubwa tu, wakashuka tu gari, wakanza tu kuchukuana. Na kuna watoto hapa hivyo kwa gari. Sasa ite miote man, kuna moja tia kona kisu kwa gari. Akangia kwa gari kakuja na kisu. Ametua watu mbio. Afu ni mbaba. Na kuna watu kwa gari. Ni mbaba. Mchikule mbaba fulani akiingia mahali hivi. Akiingia kwa bucha na kakubainya makaya tau kuenda juu. Ni hawa mbaba fulani. Azini mbaba tu mzee tu bana. Anaka kutumia akili tu bana. Anakimbiza tu watu na kisu tu hapo hivyo. Nyinyi. Unathani Kenya nini mbaya mzee bana. Hii kitu siyeji yako sasa. Kwa place flani by the road. Walikuwa baba wakubwa. Wakwali na tumbo. Ukishanza nga kumia tumbo, tunajueni mbabu umesettle. Unafakuwa na akili. Sasa kawa zea mwezi agree. Lakini alikuwa on. Hadi kanza kwa serious. Nini relax. Unoverreact bro. What is wrong with you? Ujibu leo kitu ya kwa mtu mkubwa mi unisumbua. Shaka chini ukafikiria siku moja tu utakuwa 40. Nchaifikiria. Alafu najiuliza nilikuwa na checklist flani kwa page flani ya IG inaitwa Wealth. Walikuwa wameandika youngest billionaires. Sasa billionaire na 19. 26, 22, 24. Niko na ufa. Tundu, tusikitu. Ufa yako kon, acha tunatusikie. Lakini hiyo moja tafani, wewe umeshaachiwa mali. Hiyo moja tumekuwa naye item ya reject finance bill tusiache. Tukimalizana na hii finance bill sasa, tuanze sasa kusupportiana career wise. Wasanii ingia hapo. Hizo ofisi. Shikilie mpaka che. Hii pamoja hii hawatatufanya shit. Kujengana hadi mwisho. Reject. Reject. Wee, sikia Trevor, kuna opportunity, ita young person. Mimi nataka kuanza kusupport jobs za wase. Nimenotice ni kitambo nipeleke kiatu ishono. Nafakura rua moja. Mwacheka nini? The last time ulipeleka kiatu kwa Cobla ni wen? Yezi kumbuka. Hmm? Yezi kumbuka. Singo jangi kiatu iraruke. Nguo kushona. Singo jangi iraruke ndi ati ya dinshona. Batu nguo kuraruka mtasi ati ya nangojanga. Sasa nguo ni navaa lafu na peana. Si ati ningoje iraruke tena nishone tena nivaa tena. Singo jangi nguo iraruke. Sije ishone shangu for the longest time. Walk on. Ni Mungu jo. Ai Mungu ushona nguo kwani. Mungu baiki watu. Na nguo? Mm. Yeah, fucking. Tadipi. Umbo, eh. Shamaliza. Wana muamini? Yeah, mina mini boy wangu. Miss boy wako? Wani boy wangu? We tulia. Si tuli. Tulia. Kano, no. Nini, unapenda kunigonga? Ni mkubwa. Miss kwa ngimbigi, hata nye mnajua. Nasikia fiti. Yani maisha ni fiti lakini saa zingine. So mine ndani lala. Good night. Lambai tickets. Uja mani mesema hata niende ni lala. Nikasema tunaenda akachangamka bro. Silali na wewe ni nini? Ulikuwa na intentions gani hizo na mimi? I'm not Trevor. Wacha kunishikashika. Ah. Hey. Sasa watu gay ingekuwa love on first sight up. Na huyu jamaa. Yeah. Huyu. Ai. Wasichana wanakuanga na roho. Tunapenda tu Trevor. Yaani mpaka anaamua tu ati sasa Trevor ni boyfriend yangu. Na mimi kama kuna mnyama ameamua anitaki sura yangu mbaya. Msaa tundapata. Mamangu atanitafutia wataki. Tapata nini sura ama msichana? Msichana. Hey, sura kweli itapatikana.
Ura unajiki kata imekata ndugu yangu. Yes, ura inanga comeback. Hata uji... Kukule, kule hile jemseli surambadi ya nafaa sana. Alafikiri tutasahu. Kuna na shoto onekana. Hati umapiga chain kali, ma LV, nini, ndugu yangu. Hata upige J4, 5, 6, 7, 8, 10. Kwa jokitu ya kwanza mtu wana nsura. Yani sura ikikatani. Yani... Alafu kitu wa identify sura ni mapua. Ebu, jaribu, ebu, assume unaona mtu bila mapua. Uwezi ya demandi zina. Naone na kuanga wia dukupata dema na mapua bigi. Zini. Mbona dema na mapua bigi? Unapatu mdemu tu light skin zuri, lakini mapua ni kaya frank. Imagine light skin. Trevor, unajua mapua. Mtu achagua angi venye sura yake itakaa. Unajua angi yo part. But mapua msema. Mwaja, nisikize tu. Mtu achagua angi. Mm-hmm. Sasa zingine mtu hata yeye anashindonga mbona yani mbona mimi tu yani nakaanga tu hivi but mbona uliza Mungu si uliza budako na mkoro wako sio hata unaona